Arambe! Asante sana Your Excellency kwa kututembelea na naibu wako siku ya leo. Kaliana. Ati inaitwa nini? Hiyo tapengelee hiyo. Malengo yetu manne. Tumekubaliana ya kwanza, tuko na mambo ya community health promoters. Community health promoters tulikuja kulonja hapa last year wakati wa mashujaa hapa Kericho. Tuko na community health promoters 1100 Kenya. Na tunataka kuhakikisha kwamba mambo ya matibabu inaanza pale bottom, pale kijijini. Kila mmoja wetu aweze kufikiwa na community health promoter, tunawapatia equipment na sasa tunawalipa stipend ndio tuinue mambo ya matibabu ama mambo ya afya pale mashinani. Ya pili, nawauliza mjisajili kila mmoja wenu kwa sababu tunataka kufanya assessment mpya. Yule ambaye unalipa shilingi 500 sasa ndio upate kadi ya NHIF. Tukifanya assessment na mapato yako yuko chini, tumesema tutakupunguzia kutoka 500 mpaka shilingi 500. Na vile vile tumekubaliana kwa wale wananchi, na mnisikize vizuri, kwa wale wananchi hawana uwezo kabisa ya kulipa, sisi kama serikali ya Kenya tutawalipia. Ili kila Mkenya awe na bima ya afya. Ukikuwa mgonjwa unaenda hospitali, unatibiwa na unaenda nyumbani bila ya kuumizwa pesa yoyote. Mimi nakuja hapa leo kuanzisha program phase 1 ya affordable housing. Hapa mimi naenda kuanzisha ujenzi wa nyumba 5000 ya kwanza Kericho County. Na nyumba 5000 inahitaji vijana 10000 wa kufanya hiyo kazi. Nyinyi vijana wa Kericho mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Sisi tulikubaliana kazi ni kazi. Pale kuna kazi ya architect, kuna kazi ya engineer, mason, mambo ya electrician, mtu ya plumber, mtu ya carpenter, hata mtu ya mkono iko na kazi yake pale. Nyinyi mko tayari kwa hiyo kibarua? Sababu ni kwa mikono yako ambaye constituency hii umeweza kutushikilia, tukakuwa na barabara ya kutoka Premier mpaka Tabloti. Tukakuwa na barabara ya Kaptebeswe mpaka Chepnyoga. Hii siku ya leo umetupea barabara nyingine ya kutoka hapa Kapsuser kwenda mpaka Sosiat na kutoka Kapsuser kwenda mpaka Kipsalu. Umetufungulia mabiashara. Ukiona pahali umefungulia lami kama kule Kabianga, sasa hivi tuko na cooperative ya maziwa ambayo iko na kama zaidi ya lita milioni moja kila mwezi. Waziri wetu Florence Bore amehakikisha kwamba tuko na ile mpango ya ajira, na leo unapofungua ile passport center
mimi nataka niombe ukiambia hawa walipe 1,500 hii ya passport iko juu kidogo. Kwa vijana hawa hustlers, kama ingepungua hata baka 3,000 peke yake, your excellency, watu sunaona watu hapa ni watu wanapenda safari ya juu. Nataka tuende Qatar, wapi wapi wapi, hiyo document tunahitaji kama jambo. Tafadhali sana rais, hapa Belgut tuko na shida ya hapa market, na mimi najua shida ya hapa, na tunashukuru kwa ile ame hapa hivi, na sisi kama county tumetengeneza hapa caprons na tutamaliza hiyo caprons kwa excellency. Tunataka tuseme wagazo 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 matiko right hapa la ngana hapa la ngana lakini kimi hiyo ngana ya maendeleo hapa mwekisaidi ama mwekisaidi basi matika kwa ngana na tiana hiyo kimi tu ya tabrais na hii tabia mbaya lazima ikome hapa Kericho. Hatuwezi kubali ya tabia, na mimi kama gavana wenyu sita kubali tena hii maneno yenu, na mimi nasema lazima tufanye kazi hapa. Asante sana rais. Haya.